Tuangalie michezo ambapo mwendeshaji baisikeli kutoka Rwanda Seth Hakizimana wa timu ya Amani alitwaa ubingwa katika kitengo cha kilomita 120 kwenye mashindano ya baisikeli ya loop gravel yaliyofanyika mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hakizimana alitumia muda wa saa 5 dakika 15 kupata ubingwa. Brian Kemboi na mwenzake Geoffrey Lagato walishinda kitengo cha baisikeli za Black Mamba. Katika kitengo cha kilomita 60, chipukizi Marky Prop kutoka timu ya Rift Valley Reapers aliibuka mshindi kwa kuandikisha muda wa saa 3 na dakika 13. Franklin Bet na Moses Simio walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Washindi walikabidhiwa shilingi 1030 huku timu zilizoshinda zikipokea shilingi 1250. Mashindano ya Iten yalikuwa ya pili baada ya leo ufunguzi huko Tatu City. Naivasha itaandaa mashindano ya tatu kabla ya mwisho kufanyika kaunti ya Kilifi katika eneo la Vipingo.